Nairobi imepatikana miili ya Wakenya. Sasa imefika karibu miili 9 ya Wakenya ambayo imepatikana. Wengi ama karibu wote ni wasichana ambao imetokea kwa mambo ambayo bado serikali tunafanya uchunguzi. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishie Wakenya, wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata chamtemakuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation. Kwa hivyo, those who are charged with making sure that there is comprehensive investigations on matters that we have witnessed in Kware, where many Kenyans, including young girls, have lost their lives, that process must be expedited and the truth must be found, so that those who are involved in this heinous act must be punished and must be taken to court and must be, the law must be applied to its fullest extent. To the national anthem of the East African community being presented. Tupate sasa maombi ya kutufungulia hafla hii kutoka Askofu Kiplimo Lelei, Auxiliary Bishop, kutoka hapa Diocese ya Catholic ya Eldoret. Karibu. Tugul. Chamge goge. Your Excellency, when we set for a date like this, we make sure we check for the of Kaptagat, the person that carried this vision and rallied the community, and that Ndunduru ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, / our program to suit your busy schedule.